السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تحيرت العقول عن كنه معرفته وانحسرت الأبصار دون التطلع إلى غيب ملكوته وكلت عن بيان نعوته تعابير اللغات وظلت هنالك تصاريف الصفات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأنام المصطفى الأمجد والرسول المؤيد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري حقهم وفضائلهم من لدن آدم وحتى قيام يوم الدين يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إخوة الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلزنغمزيا معنى يا تحريف kilugha pamoja na kiistilah na tukaona katika maana zote tulizozitaja takriban saba tukawa tumejikita katika maana ya saba ambayo inajulikana kwa at-tahrifu bin naqsi madai ya kwamba Qur'ani ambayo tuliyokuwa nayo imevamiwa na mikono isiyokuwa salama mikono ile ikapelekea kuondoa baadhi ya aya ambazo zilizokuwepo katika Qur'an lakini leo hii kila tukifungua hii Qur'ani tuliyokuwa nayo aya zile ambazo zilizodaiwa kwamba zilikuwepo hatuzioni na tukasema ya kwamba tahrif ya madai ya kupungua Qur'ani ni madai ambayo hayana mashiko ya aina yoyote na katika kulitilia mkazo hilo kuna baadhi ya dalili ambazo tutazitoa
Dalili hizo zinatuweka wazi na kutufungua ya kwamba madai ambayo yanayodaiwa ya kuhusu kupungua kwa Qur'ani ni madai batili na ni madai ambayo hayana mashiko ya kielimu. Moja ya dalili ambazo tutazipitia kwa haraka haraka ni dharuratu tarikh, historia. Kuna baadhi ya mambo imeyadhibiti ukweli wa kuyadhibiti kiasi kwamba mambo yale ambayo yaliyodhibitiwa na historia hayawezi kuingiliwa na shaka ya aina yoyote na kuweza kubatilika matukio yale ya kihistoria. As-Sayyid Alamul Huda ana maneno mazuri kuhusiana na nukta hiyo ya dharuratu tarikh. Anasema ya kwamba innal ilma bi sihhati naqli al-Qur'an kal ilmi bil buldani wal hawadith al kibar. والوقائع العظام والكتب المشهورة والأشعار العربية المسطورة فإن العناية اشتدت والدواعي توفرت على نقل القرآن وحراسته. As-Sayyid As-Sharif Alamul Huda anasema ya kwamba kujua usahihi wa kunukuliwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua usahihi wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kal ilmi bil buldani wal hawadith al kibar, ni sawa sawa na elimu yetu kujua au ni sawa sawa na kujua baadhi ya miji iliyokuwa mikubwa. Wal hawadith al kibar, na matukio makubwa ambayo yaliyotokea katika ulimwengu, sawa sawa uwe ni ulimwengu wa Kiislamu au ni ulimwengu usiyokuwa wa Kiislamu. والكتب المشهورة, bali ni sawa sawa na elimu yetu ya kujua vitabu mbalimbali ambavyo ni mashuhuri. Anasema fa innal inaya, kuna ulinzi maalum ambao uliotokea na ambao uliokuwepo na ambao utaendelea kuwepo unaolinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal inaya tashtaddat, ulinzi ulikuwa umeimarika katika kukilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kisivamiwe na mikono isiyokuwa salama. Wadawa'i tawaffarat, na sababu za kukilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa ziko wazi na zilikuwa zimetimia. Kwa hivyo hakukuwepo na sababu iliyopelekea ati Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiache kitabu chake pasina ulinzi, bali sababu za kukilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa zimetimia, na ndiyo maana ulinzi ukaimarika katika kukilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dharura ya kihistoria
ili hukumu namna hiyo. Ni lazima kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kilindwe na kihifadhiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya kihistoria yametiliwa mkazo sana na yametetewa sana, bali yamelindwa ukweli wa kulindwa. Sasa iweje hii Qur'ani ambayo Waislamu wote wanakubaliana ya kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kiachwe katika mikono ambayo isiyokuwa salama, na hatimaye baadhi ya mikono ile ianze kukichezea kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye kukivuruga na kuingiza baadhi ya shubuhat ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili ni tawatur al-Qur'an. Waislamu wote tunakubaliana ya kwamba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia balozi wake ambaye ni Jibril alayhi afdhalu salati wassalam. Jibril ndiye aliyekuwa anateremka na kitabu hiki. Na Waislamu wakakipokea kitabu hiki kwa njia iliyokuwa ya tawatur, kwa njia iliyokuwa haipitishi shaka ya aina yoyote juu ya kwamba kitabu hiki ni cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baadhi ya shubhat ambazo zinazoingizwa katika kitabu na mikono isiyokuwa salama zinalenga kubatilisha tawatur al-Qur'an, zinalenga kubatilisha kitu ambacho kilichothibiti kwa njia ya tawatur na ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na baadhi ya mambo, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani yake tunaamini ya kwamba kuna hadithi ambazo ni mutawatir, lakini vile vile kuna hadithi ambazo sio mutawatir. Kuna hadithi ambazo ni sahihi na kuna hadithi ambazo sio sahihi. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wote wanaamini na kukubaliana ya kwamba kitabu hiki tangu kinateremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril, malaika ambaye ni maasum, la ya'asuna Allah ma amarahum wa hum ya'malun. Malaika ambao ni maasumin, malaika ambao hawakosei, jukumu la kukileta kile kitabu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alilipitishia kwa Jibril alayhi salam. Jibril ambaye Mwenyezi Mungu anamsifu katika Qur'an ya kwamba ni allamahu shadidul quwa adhu mirratin fastawa inda dhil arshi makinun muta'un thamma amin. Jibril mwenye sifa hizo, Mwenyezi Mungu alipitisha Qur'an kupitia kwa Jibril ili Jibril aweze kuifikisha ile Qur'an kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ikiwa ni Qur'ani iko salama salmini. Kwa hivyo Qur'ani tangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupita kwa Jibril alayhi salam kuingia katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi kuitangaza na kuisoma ile Qur'an kwa Waislamu wote, ilikuwa ipo katika mikono salama na ilikuwa imethibiti kwa njia ambayo ni njia ya tawatur. Nukta ya tatu ni mas'alatul i'jaz, i'jazul Qur'an. Kuamini
ya kwamba Qur'an ni muujiza, ni dalili ya kwamba hakuna mkono usiokuwa salama unaweza ukaichezea Qur'an. Waislamu wote tunakubaliana ya kwamba mmoja katika miujiza mikubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni Qur'ani tukufu. Qur'an imekuja kuthibitisha muujiza na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kwa muujiza wake. Na kutokana na kwamba Qur'ani ni muujiza, na Mwenyezi Mungu kuwaonesha wanadamu ya kwamba hii Qur'ani siyo maneno ya Muhammad, wala siyo maneno ya mshairi, wala siyo maneno ya mchawi, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawaambia wale Makuraish na mushrikina wa Makka ya kwamba in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Ikiwa mnashaka juu ya haya ambayo tuliyomteremshia mja wetu ambaye ni Muhammad ibn Abdullah, basi leteni sura mfano wa nini? Wa Qur'an. Bali Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ilikuwa ni katika surati Yunus aya 38. Lakini aya nyingine ambayo ipo katika surati Hud aya 13, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataka wale mushrikina wa Makka kuonesha i'jazi ya Qur'an na kutubainishia ya kwamba hii Qur'an hakuna kiumbe wa aina yoyote ambaye anaweza akaichezea. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia Makuraish na mushrikina, am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin min mithlihi. Leteni sura 10 mfano wa sura zilizopo katika Qur'ani. Na nyinyi leteni nini? Sura 10. Si hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra aya 88 akataka kuondoa kabisa na kukata huu mzozo, ya kwamba pamoja na kuambia leteni sura 10, leteni sura 1, leteni mfano wa hii Qur'ani, na hamkuweza, sasa nawaambieni wazi na nawakeeni wazi ya kwamba qul la in ijtama'atil jinnu wal insu ala ayatu bimithli hadha alquran la yaatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Nimewataka mlete aya 10, mmeshindwa. Nimewataka mlete aya 1, mmeshindwa. Nimewataka mlete sura 1, mmeshindwa. Sasa nawaambieni ya kwamba lau kama majini na binadamu watakusanyika wakawa ni kitu kimoja, wakaungana, wakaunganisha akili zao, majini wakaleta wale watu ambao wale majini yao ambao yenye akili, na binadamu nao wakawaleta wale majini ya ziwao, kwa lengo gani? Ala ayatu bimithli hadha alquran, kwa min ajili ya kwamba watu wale na majini yale yakiunganisha akili zao waweze kuleta mfano wa hii Qur'an. Mwenyezi Mungu akawaambia la yaatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana namna gani, majini yatakuwa katika mstari wa mbele kuwasaidia wanadamu,
na wanadamu nao wakawa mstari wa mbele kusaidiana na majini, ya kwamba walete hii mfano wa hii Qur'an. Mwenyezi Mungu kakataa, kasema hawawezi kuleta. Sasa nakushangaa wewe muhabi ambaye unaipiga kelele ya kwamba mashia wana Qur'ani yao. Hivi mashia ni wanadamu sio wanadamu? Wanadamu. Je, mashia wamevunja kauli ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba lau kama binadamu na majini wangelikusanyika wakawa kitu kimoja, wakawa na dhamira ya kuleta mfano wa hii Qur'ani, hawataweza kuleta? Hawa binadamu ambao ni mashia wamevunja kauli ya Allah? Hatman hakuna binadamu ambaye anaweza akavunja kauli ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo madai ya kwamba mashia wana Qur'ani yao, au mashia wanadai mapungufu katika Qur'ani, hayo ni madai ya watu ambao hawana akili, ni madai ya watu ambao wasiosoma Qur'an, ni madai ya watu wasioiamini Qur'an ambayo ipo katika mikono ya Waislamu. Na lau kama wangelikuwa wanaiamini Qur'an na wanaamini maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba lau kama binadamu na majini wangelikusanyika wakataka kuleta mfano wa hii Qur'an, wasingeliweza. Halafu wewe unakuja na shubha yako ya kwamba mashia wanadai wana Qur'ani yao, wewe utakuwa ndio mpumbavu unayeleta shubha hii na kuielekeza kwa mashia. Utakuwa ni mjinga usioijua Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa ungelikuwa ni mtu mwenye akili, ungelikuwa ni mtu unayesoma Qur'ani, unawezaje kuleta madai ya aina hii, madai ya kupungua Qur'ani? Hivi mashia wamekuwa na elimu kushinda Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mashia wameweza kuvunja ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba lau kama binadamu na majini wangelikusanyika wasingeliweza kuleta mfano wa hii Qur'an, mashia wakaja wakavunja kauli ya Allah? Baadhi ya madai ama hakika yanatoka kwa wapumbavu na kwa wajinga wasioisoma Qur'ani na wasioielewa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au wanaisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, lakini ni ile qiraa ambayo hata haipiti katika makoromeo ya shingo zao. Si tuhuma ambayo inatoka kwa mtu mwenye akili, bali ni tuhuma zinatoka kwa watu ambao ni wajinga, kwa watu ambao ni wapumbavu, ambao wanahitaji kuelimishwa na wanahitaji kufundishwa Qur'an ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne ni ayatul hifdh. Ni dalili ambazo tunazipitia kwa haraka haraka kuonesha kubatilika kwa madai ya kwamba Qur'ani imepungua. Dalili ya kwanza tumesema ni dharuratu tarikh. Dalili ya pili tumesema ni tawatur al-Qur'an, kwamba Qur'ani imekuja kwa tawatur. Dalili ya tatu ni i'jazul Qur'an. Dalili ya nne ni ayatul hifdh. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu ameahidi, anatoa ahadi ya kwamba sisi ndio tulioiteremsha hii Qur'an, na sisi ndio wenye dhamana ya kuilinda hii Qur'an. Tumeiteremsha sisi, na sisi ndio wenye dhamana ya kuilinda. Ni waad ambao anautoa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na kuwaambia Waislamu wote, bali na wale wote wenye malengo ya kutaka kuichezea Qur'an. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu
lahafidhun. Kuna vitu vingi ambavyo vipo katika hii aya ambavyo hatuna haja ya kuweza kuvijadili, lakini tunadili na madhumuni ya hii aya kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi. Hivi ahadi ya Mwenyezi Mungu inavunjwa? Mwenyezi Mungu anapotoa ahadi anavunja? Hatman la. Inna Allaha la yukhlifu al-wa'd. Bali tunaomba katika dua, mwisho wa ile dua tunamwambia innaka la tukhliful mi'ad. Wewe Mwenyezi Mungu hauvunji nini? Ahadi unazozitoa. Umewahidi Waislamu ya kwamba watakapomcha Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo yaliyokuwa mema utawapatia kitu fulani. Ahadi ile hautaivunja maadamu watu wale watafanya vile walivyotaka. Umeahidi ya kwamba wewe ndiye uliyeiteremsha Qur'an, sawa. Ahadi uliyoiweka ni kwamba wewe ndiye utakayeilinda hii Qur'an isiweze kuchafuliwa, isiweze kuchezewa na isiweze kubadilishwa. Ahadi yako tunakubali ya kwamba ni ahadi iliyokuwa sahihi na ahadi iliyokuwa salama. Hakuna wa kuweza kuvunja ahadi, na wewe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi zako huwezi kuzivunja. Sasa anayedai ya kwamba Qur'ani ina mapungufu, maana yake hata hii aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika suratul Hijr aya ya 9 yeye haiamini vile vile. Haiamini. Wa illa kama angelikuwa anaiamini asingelileta propaganda za aina hiyo za kwamba Mashia wanadai Qur'ani iliyopo katika mikono ya Waislamu ni pungufu. Hiyo ni dalili ya nne kwa haraka haraka. Dalili ya tano ni nafyul batili anhu, kupinga kuvamiwa na batil katika Qur'an kupitia aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliyotanguliza kuisoma mwanzo wa aya, mwanzo wa darasa yetu kabisa, ya kwamba la yaatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'an iliyoteremshwa ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuambia kabisa ya kwamba la yaatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min tanzilun min hakimin hamid. Mwenyezi Mungu aahidi ya kwamba Qur'an iliyoko mikononi na ambayo tuliyokuteremshia wewe Muhammad, la yaatihi al-batil min bayni yadayhi, haifikwi na batil katika zama hizi za kuteremka Qur'an, wala katika mustakbal Qur'ani haitafikwa na batil. Ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha katika Qur'an. Sasa unayekuja na shubha za kwamba Qur'an iliyopo mikononi mwa Waislamu sio Qur'ani ya Mashia, bali Mashia wana Qur'ani yao, ni kwamba unataka kueleza umma aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yaatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hii aya Mwenyezi Mungu hakuitendea haki. Wa illa lau kama angeitendea haki basi batil isingelifikwa. Na aya hii ni mlinzi wa Qur'an,
ni mtetezi wa Qur'an. Kwa hivyo kuwepo madai ya kwamba Qur'ani imepungua, maana yake ni kwamba unaingiza batil katika Qur'an, kitu ambacho Qur'ani yenyewe imekataa ya kwamba batil ya aina yoyote haiwezi kuifika Qur'an. Surat Fussilat aya ya 41 mpaka 42. Lakini vile vile moja katika dalili ni ahadithul ard, hadithi ambazo zimepokelewa ambazo zinatuhimiza ya kwamba ikiwa itakuijilieni hadithi, hadithi ile mizani yake ni nini, kipimo chake ni nini? Akasema kipimo chake ni kuipeleka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa itawaijilieni hadithi, basi hadithi ile ipelekeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama wafaka kitaballahi fakhudhuhu wama khalafa kitaballahi farmuhu ardhal ha'it. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anatueleza maneno hayo ya kwamba ikiwaijilieni hadithi yeyote kutoka kwangu, basi hadithi ile ipelekeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa itaendana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa italingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, maana yake bwana mtume anatuoneshea ya kwamba Qur'ani ni kipimo sasa, kwamba kila hadithi inayopokelewa tuipeleke katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama wafaka kitaballahi fakhudhuhu, ikiwa hadithi ile itaendana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi hadithi ile ni ya nani? Ni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ichukueni na itumieni, kwa sababu inafanyaje? Inaendana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalafa kitaballahi farmuhu ardhal ha'it, na mkikuta hadithi inakingana na aya za Mwenyezi Mungu, inakingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume katupa hali, katupa ufumbuzi, katuambia itupeni. Itupeni wapi? Ha? Kwenye mazbala, fi sillati almahdhufat, katika dustbin. Huyo ni mtume ndiye anayetueleza na kutuelekeza namna hiyo ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukifanye ndicho kipimo. Sasa kitabu kile ambacho bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuamrisha kwamba tukifanye ndicho kipimo, ikiwa kitabu kile kitakuwa kina mapungufu, tunawezaje kukifanya kwamba ndicho kipimo? Hatman hatuwezi kukifanya kitabu kile kikawa ni kipimo ikiwa kitakuwa na mapungufu ambayo yanayotajwa na baadhi ya wenye maradhi katika nyoyo zao. Wa illa kipimo ambacho alichotuwekea bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kipimo kilichokuwa salama, ni kipimo ambacho kilichokuwa cha amani kabisa. Pamoja na kuwepo dalili hizi ambazo tulizozitaja kwa ufupi kabisa, na naamini ambaye anayetaka ziada atarejea vitabu vinavyozungumzia masala ya ulumu al-Qur'an, na hususan inapokuja bahthi ya taharifu al-Qur'an. Lakini kwa dakika hizi ambazo zilizobaki, ningependa ninukuu baadhi ya maneno ya wanazuoni
wa kishia, wanazuoni wa kishia Ithna Ashariya juu ya suala zima la tuhuma ya kwamba Qur'ani ina mapungufu. Ni vyema, na huu ni ushauri, kwamba kila anayesoma na anayetaka kujua itikadi ya Shia, hatman kuna vitabu maalumu ambavyo ni vitabu vya itikadi, Kutubul Aqaid, vitabu vya itikadi, vitabu vinavyozungumzia aqida. Sio awe anachukua kila kitabu tu na anasoma halafu atakaye yakuta katika kile kitabu aseme ndio itikadi ya Shia. Soma vitabu vya itikadi. Tuna kitabu kama Aqaidul Imamiyya ambacho kinazungumzia itikadi za Shia Ithna Ashariya Imamiyya. Nukta zote zimejadiliwa ikiwepo suala la Qur'an, itikadi ya Shia kunako Qur'an. Soma kitabu Durusun fil Aqidati al-Islamiyya cha Sheikh Misbahul Yazdi Ayatullah al-Uzma na Sheikh Jafar al-Subhani Ayatullah al-Uzma, katika vitabu vyao Durusun fil Aqidati al-Islamiyya, ambavyo vinazungumzia itikadi ya Shia, na humo nako wamezungumzia itikadi ya Shia kunako Qur'an. Sio ubebe kitabu cha hadithi au ubebe kitabu cha historia halafu uje uanze kuwaganda mashia na kuambia kwamba nyinyi mnaamini na itikadi zenu ni kwamba Qur'an imepungua. Wewe utakuwa sio mtu ambaye ni mwenye insaf na sio mtu mwenye busara na uadilifu katika kunukuu. Kuna kitabu I'tiqadatul Imamiyya. Kitabu hiki cha I'tiqadatul Imamiyya ni cha Sheikhul Muhaddithin Al-Sheikh As-Saduq rahmatullahi alayh. Katika kitabu chake I'tiqadatul Imamiyya amejaribu kuzungumzia mas'ala na tuhuma inayozungumzwa na kuelekezwa kwa Shia Ithna Ashariya, halafu akatoa msimamo kwamba ni ipi itikadi ya Shia Imamiyya Ithna Ashariya. Katika kitabu chake I'tiqadatul Imamiyya ukurasa wa 93 mpaka 94, Sheikhul Muhaddithin Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn as-Saduq aliyefariki mwaka wa 381 Hijria ana maneno mazuri. Anasema i'tiqaduna anna al-Qur'ana alladhi anzalahu Allah ta'ala ala nabiyyihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi huwa ma bayna ad-diffatayn wa huwa ma fi aydin nas laysa bi akthar min dhalik wa adadu suwarihi 'ala al-ma'rufi 114 sura. Hiyo ni qaul ya Sheikhul Muhaddithin Al-Sheikh As-Saduq rahmatullahi alayhi kunako itikadi ya Shia juu ya Qur'an. Anasema itikadi yetu sisi Shia Ithna Ashariya, na tunakueleza vile vile wewe ambaye uliyeng'ang'ania tuhuma hizo, ya kwamba itikadi zetu sisi kama Shia Ithna Ashariya juu ya Qur'an aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad, kwamba hii iliyopo kati ya majalada mawili ndiyo Qur'an ambayo iliyoteremka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi, na ndiyo ambayo ipo katika mikono ya Waislamu, ndiyo ambayo ipo katika mikono na katika misikiti na katika majumba ya Waislamu, ni hii ambayo iliyopo mabaina difataini, haina ziada
wala haina mapungufu. Idadi ya sura zao za Qur'an ni 114 kama ambavyo zipo katika Qur'ani tunayoiona na tunayoisoma kila siku. Waman nasaba ilaina, tizama maneno ya Sheikhul Muhaddithin, asema waman nasaba ilaina inna au anna naqulu akthar min dhalik, yeyote atakaye tuletea tuhuma na kututuhumu ya kwamba sisi tunasema zaidi ya hivyo, fahuwa kadhibun, mtu huyo ni mrongo. Kwa hivyo kauli unazozisikia za pembeni zinazotoka kwa mawahabi wasiojielewa na baadhi ya ahli sunnati wasiojielewa, kauli zile ni za watu waongo, sio za watu ambao wenye akili zao na sio za watu ambao wanaosema kweli. Haya ni maneno ya Sheikhul Muhaddithin al-Sheikh as-Saduq. Amidu Taifa al-Sheikh al-Mufid ridwanullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake vile vile Awailul Maqalat ukurasa wa 55 mpaka 56, anazungumza bwana huyu na alimu huyu akisema, kuonesha ya kwamba Qur'ani iliyopo katika mikono ya Waislamu ndiyo Qur'ani ambayo iliyoteremka kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, haina ziada wala haina mapungufu. Haya ni maneno ya Sheikh al-Mufid katika kitabu chake Awailul Maqalat ukurasa wa 55 mpaka 56. Vile vile Sheikh Tusi katika tafsir At-Tibyan, tafsir ya Sheikh Tusi ridwanullahi ta'ala alayhi juzu ya kwanza ukurasa wa 3, naye anaeleza ni ipi itikadi ya Shia ithna asharia kuhusiana na suala la taharifu al-Qur'an. Asema wa amma al-kalamu fi ziyadatihi wa nuqsanihi fa mimma la yaliqu bi hadha al-kitab al-maqsud minhu al-ilm bi maani al-Qur'an. Madai ya kwamba Qur'ani ina mapungufu au Qur'ani ina ziada, tuhuma zinazoelekezwa katika madhhab ya Shia ithna ashariya, asema fa mimma la yaliqu bi hadha al-kitab al-maqsud minhu bi maani al-Qur'an, ni mambo ambayo hayaendani kabisa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa baadhi ya adilla ambazo tulizozitanguliza na ambazo tulizozizungumza zinazobatilisha kauli hii ambayo inayozungumzia masala ya taharifu al-Qur'an. As-Sayyid Sharafuddin Al-Amili, mmoja katika wanazuoni wa Shia Ithna Ashariya, ambaye ana vitabu vingi, alimu huyu ana maneno yake mazuri katika kitabu chake Al-Fusulul Muhimma fi Ta'lifil Umma, anasema wal Qur'anul Hakim la yaatihi albatilu min bayni yadayhi,
wala min khalfi, innama huwa ma baina diffatain wa huwa ma fi aydin nas la yazidu harfan wa la yanqusu harfan wa la tabdila fihi li kalimatin bi kalima wa la li harfin bi harfin wa kullu harfin min hurufihi mutawatirun fi kulli jailin tawaturan qat'iyan ila ahdil wahyi wan nubuwah. Qur'an iliyopo ambayo ni hakim, Qur'anul Hakim, ambayo isiyofikwa na batil, ambayo isiyofikwa na isiyoingiwa na batil ya aina yoyote, la min baini yadaihi wala min khalfihi, asema ni hii Qur'ani ambayo ipo katika majalada mawili na ambayo ipo katika mikono ya Waislamu. La yazidu harfan wala yanqusu harfan, haizidi hata herfu moja wala haipungui hata herfu moja. Haya ni maneno ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhi msalam, ni maneno ya Mashia. Wala tabdila fihi li kalimatin bi kalima, wala hakuna mabadiliko yaliyotokea ya kubadilisha kalima, neno, kulitoa sehemu fulani kuliweka katika sehemu nyingine. Mambo hayo hayajawahi kutokea. Na vile vile alimu huyu katika kitabu chake Ajwibat Limasail Jarullah, maswali ambayo alikuwa akiulizwa na akaletewa tuhuma ya kwamba nyinyi, kuna tuhuma inayoelekezwa ya kwamba mnaamini Qur'ani ina mapungufu. Sayyid Sharafuddin Al-Amili ambaye aliyefariki mwaka wa 1381 anazungumza akisema, na'udhu billahi min hadha al-qawl, na'udhu billahi min hadha al-qawl wa nabra'u ila Allah ta'ala min hadha al-jahli, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuepukana na maneno haya, na vile vile tunajiweka mbali sisi kutokana na ujinga huu mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kauli ya kusema ya kwamba Qur'ani ina mapungufu ni kauli inayotoka kwa nani? Kwa mjinga. Ndiye ambaye anaweza kuelekeza hii tuhuma ya kwamba Qur'ani ina mapungufu. Wa kullu man nasaba hadha ar-ra'y ilaina jahilun bimadhhabina au muftarin alaina. Na yeyote ambaye anaelekeza tuhuma hii kwa madhhabu Ahlul Bait alayhim assalam, katika madhhabu ya Shia Ithna Ashariya, asema jahilun bimadhhabina au muftarin ilaina. Mtu huyo hakosi kuwa katika hali mbili. Ima awe ni mjinga, hayajui madhhabu yetu, na huo ndio ukweli kwamba ni mjinga na hayajui madhhabu ya Shia, au muftarin alaina, au anatuzushia sisi Mashia, anatuzulia sisi Mashia. Fa innal Qur'an al-azim wadhikra al-hakim mutawatirun min turuqina bijami'i ayatihi wa kalimatihi wa sa'ir hurufihi wa harakatihi wa sakanatihi ila akhiri al-qawl, mpaka mwisho wa rai yake. Kwa hivyo maneno ambayo yanayotokea ya kwamba Shia Ithna Ashariya wana Qur'ani yao, siyo maneno ambayo yanayotoka kwa mtu ambaye ni msomi, bali ni maneno ambayo yanayotoka kwa mtu ambaye imma atakuwa ni mjinga, wa huwa al-asah, au mtu yule atakuwa ni mwenye kuwazulia Mashia Ithna Ashariya. Wa illa kauli za wanazuoni wao ndo hizi hapa. Wanapinga
Sasa ikiwa wenyewe wenye madhhabu wanapinga, halafu wewe unataka kuwalazimisha tuhuma, maana yake wewe utakuwa ni mjinga, ni mpumbavu, au unataka kuwazulia watu tu. Wa illa wanazuoni wa madhhab ahli albayt alayhim assalam, Shia Ithna Ashariya, wanapinga vikali fikra hiyo ya kwamba Qur'an imepungua, kwa sababu ni fikra inayokingana na vitu vingi vikiwepo Qur'an yenyewe. Qur'an inakataa ya kwamba hakuna anayeweza kuipindisha, lakini watu wanasema wapo ambao wanaoweza kuipindisha. Qur'an inasema majini na binadamu wangelikusanyika kwa lengo la kuileta mfano wa Qur'an wasingeliweza, wewe unasema ya kwamba wapo ambao walioleta mfano wa Qur'an na ambao ni Shia Ithna Ashariya. Tufuate maneno ya nani? Maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tufuate maneno yako wewe ambayo ni maneno yasiyokuwa na ibra? Napenda nimalizie kwa rai moja tu ya mmoja ya wanazuoni na walimu bal amid kulliyati sharia bil jamiati al azhariya, mkuu wa kitengo cha sharia katika chuo kikuu cha al azhari sharif, ambaye ni ustad al-sheikh Muhammad Muhammad al-Madani, katika majalla inayojulikana kama majalla risalati al-islam as-sadira an dari at-taqrib baina al-madahib al-islamiyya al-adad al-44 sehemu au toleo la 44 ukurasa wa 382 mpaka 385 akielezea itikadi ya mashia juu ya Qur'an. Alimu huyu anasema ya kwamba wa amma anna al-imamiyya ya'taqiduna naqsa al-Qur'an fa ma'adha Allah. Ama kusema ya kwamba imamiyya Shia Ithna Ashariya wanaitakidi upungufu wa Qur'ani, anasema fa ma'adha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu kuepukana na kauli hiyo. Kwa sababu gani? Anasema wa innama hiya riwayatun ruwiyat fi kutubihim kama ruwiya mithluha fi kutubina. Mwalimu huyu na mwanazuoni huyu anasema bali ni riwaya ambazo zilizopokelewa na zikaandikwa katika baadhi ya vitabu vyao, kama baadhi ya riwaya zile zile zinapatikana katika vitabu vyetu. Vya nani? Vya Ahli Sunnati wal Jamaa. Yani kama ambavyo kuna baadhi ya riwaya ambazo ni dhaifa zilizopokelewa katika vitabu vyetu sisi mashia, kuna riwaya kama zile zile zimepokelewa katika vitabu vya Ahli Sunnati wal Jamaa, lakini riwaya zile nazo nini? Ni dhaifa. Hakuna ambaye anayezitilia mkazo. Wa ahlu tahqiqi min al-fariqain, wachunguzi na watu ambao waliofikia katika daraja ya uhakiki katika makundi yote mawili Ahli Sunnati wal Jamaa, wanasemaje? Qad zayyafuha, wamezikataa zile riwaya. Wabayanu butlanaha, na wakaelezea ubatilifu wa riwaya zile. Walaysa fi shi'ati al-imamiyya au az-zaydiyya man ya'taqidu dhalika kama annahu laysa fi sunnati man ya'taqiduhu. Haya ni maneno ya amidu kulliyati sharia
fi al-jami'ati al-azhariya bi Misr. Anasema ya kwamba hakuna katika Shia Ithnasharia au Shia Zaidia, lakini sisi tunalenga sasa Shia Ithnasharia kwa sababu ndio sisi tupo na ndio ambao tunaozungumzwa. Hakuna katika Shia Ithnasharia ambaye anayeitakidi na mwenye fikra ya namna hiyo, fikra ya kwamba Qur'ani ina mapungufu, kama vile ambavyo hakuna katika mmoja wa ahli sunnati wal jamaa anayezingatiwa kauli zao, anayezingatiwa mitizamo yao, ambaye anayeamini ya kwamba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pungufu. Haya ni maneno ya amidu kulliyati ash-shari'a fi al-jami'ati al-azhariya al-Sheikh Muhammadin al-Madani katika majallatu risalati al-Islam toleo la 44 ukurasa wa 382 mpaka 385. Namalizia kwa maneno ya Dr. Muhammad At-Tijani Samawi hafidhahullah, moja ya bahithin na mustabsirin ambaye aliyezunguka katika miji mingi akitafuta haki. Mwenyewe anasema lau kama tungelizunguka katika miji ya Uislamu mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, katika ulimwengu mzima, tutakuta Qur'ani ni hii hii ambayo tunaisoma katika sehemu yetu, katika Afrika, kwa sababu huyu mwenyewe ni Mwafrika, Tunis. Tutaikuta Qur'ani tunaisoma ni hii hii ambayo tunaisoma hapa Afrika. Tukienda Iraq, tukienda Iran, tukienda wapi Afghanistan, tukienda India, tutakuta Qur'ani ni hii hii ambayo yenye sura 114. Halafu anakuja kuzungumzia ya kwamba kulijitokeza baadhi ya watu walioandika kuhusiana na tuhuma hizo, lakini mwenyewe anasema fakam min kutubin kutibat wa hiya la tu'abbir fil haqiqa illa an ra'yi katibiha wa mu'allifiha. Vitabu ni vingi ambavyo vilivyoandikwa, lakini vitabu vile havizungumzii wala havibainishi isipokuwa ni rai ya mtunzi wake na rai ya yule mwandishi wake. Vitabu vilivyoandikwa vinaelezea rai za mtu yule, sio rai ya madhhab katika madhahib za Kiislamu. Ukienda katika kitabu Fasl al-Khitab fi tahrif kitab Rabb al-Arbab, kitabu ambacho ni cha mmoja katika mashia, ni kitabu kinachoelezea rai yake. Na vile vile kama ilivyo ukienda katika kitabu cha Al-Furqan fi tahrif al-Quran cha Ibn al-Khatib Muhammad Abdul Latif, vile vile utapata ni kitabu ambacho kinachoelezea rai zake mwenyewe shekhe huyo ambaye aliyetunga kitabu kinachohusiana na kuwepo tahrifu al-Qur'an, kinachoelezea kuwepo mapungufu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliyepingwa vikali katika nchi ya Misr kutoka katika chuo kikuu cha Al-Azhar Al-Sharif. Hayo ni baadhi ya maneno ya wanazuoni wetu wakipinga kuhusiana na kauli ya mapungufu katika Qur'an, lakini vile vile kauli ya mmoja ya wanazuoni wa kiahli sunnati wal jamaa katika kuelezea itikadi ya Shia Ithna Asharia. Katika darsa ijayo tutaelezea na tutafungua vitabu vya Waislam ili kuweza kuwaonesha ya kwamba ikiwa mnamtuhumu Shia kuwa ana Qur'ani yake,
basi nyinyi mna Qur'ani zaidi ya hiyo ambayo mnayo watuhumu mashia. Nas'alullaha al-auna wa at-tawfiq lima yuhibbuhu wa yiradah. Innahu waliyyut tawfiq wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.